Mimi nakwambia. Wanasumbua. Yeah, kuja. Hebu njoo. Habari yako? Nzuri. Uko sawa? Sawa. Kwa majina mtu nani? Naitwa Mtu Moses. Atutaje. Hii inaweza tosha vile bibi yako? Hebu angalia hii inaweza tosha vile bibi yako. Na wewe sasa una bibi. Hii inaweza tosha bibi yako, hebu angalia vizuri. Hii ni mzanga bibi. Wewe uko na bibi wewe? Si mimi niko na bibi. Wewe hauna bibi wewe. Bibi niko nayo. Wewe si unanyonganga pale na kuonanga? Acha ujinga. Hebu kidogo, hebu nione hii. Hii ni mzanga bibi. Nakwambia. Ni kuambia wewe wachana kukutafuta wasero wadogo wadogo eh. Wacha nikuambie kitu moja ambayo ujui. Unajua wewe nilikupata juzi pale na wasichana wa mama. Hey, wa mama atakusaidia na. Sasa baadaye mama acha kuniongelea mama. Sasa si ni kweli tunasema mambo ya mama hapa. Nimekupata na mama mwabiki hapo. Juzi ulikuwa unanyonga pale. Kunyonga nini? Sinyongangi watu mimi. Mimi sinyongangi watu. Unanyonga na mafuta pale. Haya wacha mchezo wewe. Acha kuniambia. Nikuambie. Cheki. Acha na ujamaa. Acha na ujamaa. Ujao mtu anasema nishikie simu. Unanulia demu na una demu. Shika simu. Ah ngoja, shike simu hivyo. Hii nguo inaweza ikatosha. Sasa unanunua nguo una demu. Demu napeleka. Mimi najua nini na una demu. 500. Mbona uzi 700 unauza 500? Wewe unaona 500. Sasa unauza 700. Ngoja kwanza kuangua pale. Unachagua nguo ama unataka kutumia nguo? Unachagua. Simuo kwambia. Ah ngoja kwanza unakumbuka yule mama wa pale chini. Njuki mnunulie ataenda kwa kupe bure. Mama. Atakupea bure ukimnunulia. Yule mumamazi. Wewe unaenda na mama wazee. Sasa mama amekunywa saizi. Si ndio sasa? Sasa mambo ya mama bana. Wewe ni demu wangu bwana. Mnataka nguo hivi. Demu ni mtumzie hivi. Eh? Mtumzie hivi kidogo nione hii. Acha nikwambie kitu moja. Kwanza unachukua nguo unapeleka wapi bwana? Wewe una demba na una demba. Hii ni ya mwanamume. Una demba na. Sasa mimi nauza nguo. Unauza nguo. Unauza nguo mauzi. Mauzi. Tunanunua kwa pesa. Sasa wewe ngoja kwanza. Wewe tunanunua kwa pesa. Unaongea vile na pesa kwanza. Tukupe pesa. Sasa ngoja kwanza. Hebu niangalie ngoja nitosha. Nishikie simu. Usiguse kitu kwenye simu sababu kuna kitu nangoja. Nangoja hiyo ingiane. Mani GG eh. Nangoja GG. Usiguse. Ingwe inaweza nitosha. Hiyo sasa ni kubwa hapa na mimi naona iko poa. Eh, unaona ni kitu gani inaweza ingia na hii kabisa? Hii ni kubwa. Hii ni pesa ngapi? Hii ni 700. Mbona uuze 1000? Ungeuza hata 1000. Ungeuza 1500 bwana. Sasa sikia nikwambie. Uuze 1500 tukununulie. Acha kuuza 700. 700 ni ya nini? Nunue uuzie mimi 1500. Sikia brother, acha na huyo jamaa. Acha nikwambie kitu moja. Unaona ukienda pale chini, hizi nguo zinauzwa 200. Sijui mbona unauza 700. Sasa unataka chipu. Anauza 700 kula, si ndio? Fanya hivi brother. Unaona tukula. Natubeba ujinga, tukatie bei. Natubeba ukala, si ndio? Hii ni pesa hii hapa. Lakini fanya hivi. Unaona mama wako ule. Acha kusema mama na wasichana wananiona pale bana. Mamangu wapi? Wasichana gani? Wao wanasema wasichana na uko na mama. Siende ulishe ule mama wako. Na wewe sasa zingine mnakaanga. Acha kuniaibisha bro. Unaibisha na mimi nasema ukweli. Na ule de. Wewe bwana si unauza nguo? Wewe unauza nguo mauzi. Kama unataka kuuza usitoke. Wewe acha mambo. Kama unataka brother. Tulia. Tulia. Kama unataka pesa mtu tulia. Fanya hivi. Fanya hivi. Pesa ni so right. Unaona ikiingia na jiji. Ikiingia na tu hivi kidogo tu hivi. Itaingia tunachukua. Fue fanya hivi. Utanini nilio. Sasa wewe unaomba jabeti. Nani nilio mtura pale alafu ndio tukuje tuongee maneno mengine ile yetu. Unajua ile maneno yetu ndani. Kuna rembo tunaenda kutafuta pale kanibu alafu tufanye ile maneno yetu. Sasa ule demo waka nakaa rula, demo hana matako. Nakaa rula, kwa TV, TV screen. Brother kwani umeenda? Fanya hivi. Demo waka nakaa TV. TV ni demo ni street kama unauza ama unauza ama unauza. Unauza. Sasa unaenda sisi atununue. Kama kununua yetu utaenda wapi? Tulia huko kando bwana. Hatutaki. Hebu tumuulize. Hizi tukinunua hizi mango zote ataenda wapi? Tukiuza ataenda wapi? Hata zinashindwa yani. Zinazidi makasumo wa kutoka soko na rudi. Fanya hivi, fanya hivi brother. Rudi soko. Brother fanya hivi. Si unajua mali sisi tunakaa? Sisi tunakaa pale chini. Unaweza kuja uchukue nguo hapo baadaye. Pesa yani. Sawa. Haiwezekani. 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 Kama unaenda uza kikomba. Ngoja ndugu. Enda uza kikomba. Tafungu acha haraka. Sisi tulianza mapema bila yako bwana. House time. Fanya hivi. Kodi ngo yangu niende bwana. Brother, enda uzia chokora sawa? Hebu kidogo nione hii. Siko nimeona hii. Ndio siko nimeona vizuri. Ngoja kwanza. Ngoja ngoja. Hebu kuna viatu. Hebu angalia hizo viatu. Na hizo viatu zinaweza kuwa mzuri. Sasa nilikwambia hivi. Hivi vitu kingi ukienda kule mama wako ni hivyo basi. Sasa ngoja kidogo hebu nione kiatu. Kiatu ndio kiatu ndio. Hivi ni hivi pesa ngapi? Hiyo nataka 25. 25. Sio ngapi za 1500 bwana. 25 sasa unauza kitu rahisi. Bei rahisi aje. Ni bwana ndio. Wewe ndio bwana ndio Kenya inarudi nyuma. Unauza vitu bei rahisi hapa. Nakumbuka difri. Nakumbuka difri. Eh? Sisi tulikuwa tunadai. Ukifanya ile plan atatulipa ile kitu. Unaona aje? Yeah, yeah. Si, si ni hivyo sasa kwani unataka kukata tena? Sasa yenyewe
Lakini huja anauza nguo kwa sana. Wacha jamaa watu ongea kwanza. Sasa alisema tukifanya ile plan kila kitu kitakuwa sawa. Itakuwa sawa. Tunamongojea. Eh? Tunamongojea kwanza. Yeye ndio ndakunua hii. Yeye ananunua sikae kando. Sikae kando eh sawa. Brother, ngoja kwanza tuongee. Ndugu acha hapa bwana. Sasa fanya hivi. Eh, ukienda tukienda ile mission tuhakisha umeua kabisa. Tuende hivyo ndio nini? Ndio nini hivyo alafu rudi sawa. Ah sawa brother. Sasa wewe ndugu sunga kuuza. Sana vitu zangu dadi rasi. Wewe tu jamaa. Huyu jamaa alikuwa Kwa nini? Quando ele foi lá? Eu sou o Fala, é dia! Tanto quanto.